Wajumbe wa kamati ya kuchunguza na kudhibiti hesabu za serikali ya baraza la wawakilishi wametoa ushauri huo wakati wakipokea taarifa ya hoja zilizotolewa na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuhusu mapato na matumizi ya ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali kwa mwaka 2017-2018. Wamesema kutokana na dunia kukumbwa na janga la corona, ni vyema kwa ofisi hiyo kuanzisha vyanzo vyake vipya vya ndani vya mapato ya kuendesha shughuli zao na kuhakikisha kuwa nasimamia mapato hayo kwa nidhamu ya matumizi ya fedha. Mfikirie kupata vyanzo mbadala vya mapato yenu kuliko kuwategemea wafadhili. Tumesikia hapa taarifa zenu, lakini sasa hivi tukumbuke kwamba dunia ina changamoto za COVID-19 na mambo mengine. Na hii ni taasisi kubwa, na serikali ndio tegemeo letu, na wananchi wote wa Zanzibar ndio tegemeo letu hapa. Kwa hivyo fikirieni vyanzo vingine mbadala vya kuweza kupata fedha, vya kuweza kupata matumizi, ili kuweza kusaidia hii taasisi kwa kufanya kazi zenu na kutimiza wajibu wenu. Mtakwimu mkuu wa serikali Bi Mayasa Mahfudh Mwinyi amewaomba wajumbe kamati hiyo kuwasaidia kuhamasisha matumizi ya takwimu, hasa wakati wa kujadili bajeti ya serikali na kutathmini utekelezaji wake. Bado matumizi ya takwimu ni madogo. Kwa hiyo tuna ripoti nyingi tunatoa za kila hata kila mwezi, na pia mpaka katika vyombo vya habari tunakaa tunahamasisha.